President William Ruto, ulianza na mambo mzuri, wa Kenya wakakupenda, vijana wakakupenda, wakakupigia kura. Saa hizi umechange vijana, unaweka kwa gunia. Umechange vijana wapigwa bunduki. Nani alikuambia hiyo? Hiyo maneno kama haya. William Samoei Ruto, hata tutaki cabinet, jitoe. Hiyo ndio tunaongea leo. Na ni wa Kenya wanaongea, si wewe. Na sisi tunafanya kazi na hatuna haja na pesa yako. William Samoei Ruto, jitoe. Wacha Kenya. Susan Kihika. Hey. Hatumutaki hii area. Ogu. Honorable Liki Nyanjui alikuwa hapa na maono mzuri. Hey. Watu ya boda boda walikuwa wanapata reflector. Watu ya boda boda walikuwa wanapata umbrella. Tuko hapa Shabab Wadri. Susan Kihika hajaionekana. Hata tumjui, hata tujui gavana wetu ni nani. Susan Kihika. Ogu. Ikue wewe, jitoe mara moja. Na hiyo mambo yako atutaki. Benson Kasuku, fundi wa viatu hapa Shabab. Sisi hapa letu, lengo letu tu Susan Kihika. Hey. Hatumutaki hii area. Vijana mujitokeze, mutoe huu governor. Governor hapa ametunyanyasa. Ndiyo. Kila siku. Owogu. Honorable Liki Nyanjui alikuwa hapa na maono mzuri. Hey. Watu ya boda boda walikuwa wanapata reflector. Watu ya boda boda walikuwa wanapata umbrella. Honorable Susan Kihika. Tuko hapa Shabab Wadri. Susan Kihika hajaionekana. Hata tumjui, hata tujui gavana wetu ni nani. Honorable Liki Nyanjui alikuwa analeta hapa Shabab, analeta mchele, analeta sukari. Hey, analeta kila kitu. Mimi tunasema aje? Susan Kihika, ikue wewe, jitoe mara moja. Na hiyo mambo yako atutaki. Kora atutaki. Honorable President William Ruto, ulianza na mambo mzuri, wa Kenya wakakupenda, vijana wakakupenda, wakakupigia kura. Saa hizi umechange vijana, unaweka kwa gunia. Umechange vijana wapigwa bunduki. Umechange vijana wauliwe. Nani alikuambia hiyo? Hiyo maneno kama haya. William Samoei Ruto, hata tutaki cabinet, jitoe. Hiyo ndio tunaongea leo. Na ni wa Kenya wanaongea, si wewe. Na sisi tunafanya kazi na hatuna haja na pesa yako. William Samoei Ruto, jitoe. Wacha Kenya. Na mimi nimeenda hivi.